Thank you. Endelea na maombi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mekuja mbele yako kusema ni asanti. Manake tumekucha leo kusema ni asanti juu ya yale umetutendea. Mimi nimeombea kaunti 47 nikijua ya kwamba kuna magavana huko. Kuna watu ambao wanaakilishwa. Ninataka usunguke kila pahali na hata kila mmoja umshike na mkono wako ili ajue kuna Mungu aliye hai. Kaunti hizo zote tunajua ya kwamba tunakuwa na shida wakati tunaomba. Tunasikia kuna Mungu isiyojibu wakati naombwa na inajibu ikisema hakutawezekana. Siku ya leo ninajua ya kwamba tumekuja kupiga muhuri Mungu amejibu maombi yetu. Na wakati amejibu nasi tuwe na nguvu na hata kila mmoja tuwe na upendo. Niposa tusameane kila mmoja ili tuweze kukuomba Mungu wetu. Mungu tembea kwa kila barabara zinazotembea kwa hizo kaunti. Tumeona vivyo nyingi za barabarani. Tumekuomba utufungie accident. Sababu kila mmoja akitoka nyumbani, wale wamebaki wanawachwa na hofu. Hofu zote ziishe. Sababu kutoka waleo tumefunga vivo katika jina la Yesu Kristo. Vivo vya barabarani na magonjwa isiyo dawa na hata iko na dawa. Mungu ponya watu wako ili nchi iwe na watu walio na nguvu. Mungu wa ajabu, nimekuomba nikijua ya kwamba nchi yetu kuna dhuruba. Na hii dhuruba ndiye imeleta kila mmoja ashindwe na kupenda mwingine. Ingia kwa maofisi ya wakuu wetu, ondoa dhuruba. Ingia kwa president na mdogo wake, ondoa dhuruba. Tunajua ya kwamba ukinyosha mkono dhuruba iondoke, tutapona kiroho na hata kimwili. Dhuruba ikiondoka, utabariki kanisa, utabariki nchi yetu, utabariki wachungaji na viongozi wa aina mbalimbali. Nimeomba na hayo machache nikijua ya kwamba majibu yako utatujibu. Yale tunaomba leo utatujibu kesho. Ujue ya kwamba tunangoja majibu na utatujibu. Kila mmoja akisema amen, Mungu utadhimisha yale tumekuomba. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Bwana wangu tena Mungu ndilo la kejina hata bandio asili ya mimi nitatua mzigo hapo nina uzima furaha daima joni kafuri. Bishop Eri Rop is rounding up about the church in Kenya, growth, church leaders, sound doctrine, and revival. Karibu Bishop. Let's all stand. Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you for the love that you loved us and you gave us Jesus to be our Lord. When he completed the work, he instituted the church. And we are here today as the body of that church. And Jesus Christ, thank you for saving us. Thank you for being our Lord and our Savior and putting us in the fellowship of the church. Jesus, we remember your words and you say that you have built the church upon the rock and the gates of hell shall not prevail against it. Today we have the confidence in the church.
Jesus, you also say that the church is the light of the world. The world cannot go in the darkness when the church is there. And so we stand as a light, even in this nation, O God, in the name of Jesus. We are the light of this nation. We are the light of this nation. In the midst of darkness of any nature, we are the light of this nation. Lord, you say that we are the salt of the world. Even though there are bad words, Lord, we are the salt that makes the sweetness of this nation. Almighty and everlasting God, I repent where we have gone astray. I repent that we have not been able to be the light. Help us today as a church in Kenya to let that light shine, O Lord, in the name of Jesus. Nuru yetu ipate kuangaza. Wasitembee gizani. Nuru yetu ipate kuangaza. Watu wapate kuona ile wokovu. Mtakatifu Mungu wetu Jehova, tunaomba kwamba kanisa lipate kuwa sauti katika taifa letu. Baba, si sauti ya wapinzani tu ambao wanapinga kwa ajili ya mambo yao, lakini sauti ya ukweli, sauti ambayo inanena ya rehema na neema, sauti ambayo inanena mapenzi yako, sauti ya manabii wa kweli ambao wanaweza kusema Mungu amenena na inatendeka katika taifa hili. Oh Baba, tenda mapenzi yako katika jina la Yesu. Utujalie tunene kinyume na maovu. Utujalie tunene kinyume na mambo yaliyo mabaya kwa rehema zako na kwa upendo wako. Baba, katika jina la Yesu. Na nena pia kwamba fufua kazi yako katika kanisa yako. Ulipofanya kazi pamoja na mitume, uliongeza kila siku waliookoka. Bwana, kwa ishara na kwa miujiza ulitumia Petro na Johana. Kwa ishara na miujiza ulitumia Paulo na Sila. Leo hata katika taifa la Kenya, tuna wazazi wetu tulio nao hapa Baba, katika mwamsho mkubwa ulionekana katika taifa la Kenya, ulitumia hao wazazi wetu, wazee wetu walio hapa. Baba, naomba tenda tena. Tenda tena. Do it again, O Lord. Do it again, O Lord. Do it again, Lord. With miracles, signs, and wonders. Do it again, Lord. With miracles, signs, and wonders. Do it again, Lord. Baba, katika jina la Yesu, wale watumishi wako wa kweli, wale ambao uliwapaka mafuta, wale ambao uliwainua, Baba, wape kibali. Ili Baba, manabii wa uongo waibike. Wale ambao wananena uongo waibike. Wale ambao wamezuka kutenda mabaya waibike. Baba, simama na watumishi wako. Watumishi wako wa kweli. Baba, tunakushukuru ya kwamba umetupa serikali inayokupenda. Tuliomba na ulitupatia hao viongozi. Baba, tunashukuru kwamba kibali yako iko juu ya Kenya. Baba, jinsi wanavyofanya hata kutupa nafasi ya kupata madhabahu kama hayo, kukuomba Baba kama kanisa. Baba, fufua kazi yako Baba, watu wasipotee na manabii wa uongo Baba, wasipotee na mambo yaliyo mabaya katika jina la Yesu. Baba, tenda tena. Baba, tenda tena. Baba, tenda tena. Baba, tenda tena. Do it again, O Lord. Revive us again, Lord. Osike dele besaya la masinde dele besika da la boria la marila bosa. Rishala la monte dele besika da la moria la masika. Rishana la masinde dele besika. Rishana la masinde dele besika. Gloria basanta da la masika da la boria. Rishala basanta. Tenda tena Baba. Wainue watumishi wako tena Baba. Kama ulivyoinua siku zilizopita katika kizazi hiki, wainue watumishi wako tena Baba. Wabariki wale wanaosimama na kuhubiri. Wabariki watumishi wako. Wengine wanapitia hali ngumu. Wengine wana hali nzito. Wengine wana upinzani ya nguvu za mapepo. Lakini Baba, tunasema kwamba simama na wao. Wanapotangaza habari njema. Wanapotangaza kwamba Yesu anaokoa. Okoa. Wanapotangaza Yesu anaponya. Ponya. Wanaposimama kwamba Yesu anafungua vipofu. Fungua Baba. Na utendee yaliyo mema. Baba, tunasimama pia.
kama kanisa lako baba ili baba tusimame kinyume na maovu ya jamii baba tunajua kwamba ile roho iliyokuwa Sodoma na Gomora inajaribu kuinuka roho ya LGBTQ inajaribu kuinuka hatutashinda kwa maneno tu tutashinda ukiwa pamoja nasi umesema kwamba utakuwa pamoja nasi Bwana Yesu ulisema kwamba tunapohubiri injili umetupa nafasi ya kukanyaga nyoka umetupa nafasi ya kukanyaga nge umetupa nafasi baba ya kukemea mapepo tunakanyaga kanyaga nge tunakanyaga kanyaga nyoka yana jipitikio na maovu ya sosiali kama kanisa lako baba tunasimama kwa uwezo na mamlaka uliotupatia neno lako ni kweli Neno lako ni mwaminifu. Neno lako ni hakika. Neno lako ni dhabiti. Neno lako laaminika. Hukuaibisha waliotutangulia. Huwezi kutuaibisha hata katika kazi yake baba. Utasimama pamoja nasi kama nuru katikati ya giza. Kwa jina la Yesu aliye Bwana mwokozi wetu. Amen. Haleluya. Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza ikafunguka wandugu waleo tukiomba wandugu waleo tukiomba milango ya gereza itafunguka Milango ya gereza itafunguka Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba Milango ya gereza itafunguka Milango ya gereza itafunguka We want to invite Bishop Josephine to come and pray for the families Families and marriages to stand against all these satanic ideologies against the institution of marriage. Yes. Karibu. Shall we pray? Our Father and our God, we bow in your presence this afternoon with joy. It has pleased you, Father, to bring us together so that we can call upon your name. What a joy that fills our hearts, O God, that there can be an altar in this place, our Father, where we can come to call upon your name. For you have said in your word, if we call upon your name, you will hear us. Lord, this afternoon, O God, we pray for marriages. Father, it is you that started the institute of marriage. You said it is not good for man to be alone. And you say you make a helper suitable for him. You purpose that they will live together in unity. You purpose they will live together in peace. But Lord, we see in these last days, the devil has targeted marriages. He has even entered into the marriages of believers. He has entered into the marriages of servants of God. We have seen servants of God divorce. We have seen servants of God live in having extramarital affairs. This is an abomination in your sight, O God. Lord, there are so many pastors' wives today that are oppressed by their husbands. There are so many husbands that are oppressed by their wives because the devil has entered into their homes. But today, Heavenly Father, we cry for mercy, O God. We ask for mercy. Mercy is what we ask for. Remember your servants, O God. You put them together with their wives so that they can serve you together. And O God, that we have seen so many, Lord, even not be able to do ministry well because they are not together.
And we know your word says where there is unity, you command the blessing. I pray in the name of Jesus for any marriage here this afternoon that is in trouble. Any husband that is here that left his wife in tears. Any wife that is here that left her husband in tears. And I pray in the name of Jesus for a spirit of reconciliation, a spirit of forgiveness, a spirit of endurance, a spirit of perseverance to prevail in the lives of God. They will forgive one another and they will purpose in their heart that, Lord, because you have God of a second chance, they will start all over again. They will live together as a husband and wife so that, Lord, as they serve you, the same spirit in them, Lord, will affect the members that they lead. In the name of Jesus, I come against the spirit of divorce, even in the churches of God, among the believers of God. I come against it in the name of Jesus. I declare, loving Father, that there will be no more divorce in the churches of God. We declare together as your servants, there will be no more divorce in our churches of God, because you will prevail. Your love will prevail. Rekindle your love between husbands.